Heshima kwako mpendwa, karibu sana katika makala hii, na hii ni Demon TV. Unakumbushwa kubinya subscribe button kama bado. Katika makala iliyopita katika channel yangu na media, tuliweza kuongelea dalili ama tunasema matatizo yanayoikumba nafsi yako na kuifanya ilete matatizo katika mzunguko wako wa maisha ya kila siku. Hivyo katika makala hii tutaelezea kwa kifupi sana jinsi ya kuifanya nafsi yako iweze kutulia pindi inapokosa amani ama furaha. Mfano, labda umeamka asubuhi na unategemea siku yako iwe njema zaidi, basi unaweza ukafanya baadhi ya hatua kubwa nne tu zikakufanya uenjoy siku yako kila siku na kuendelea kufurahia maisha. Hivyo unashauriwa kwamba ukishaamka ile asubuhi umeshaomba ama umetulia kwa muda wa dakika chache, basi unashauriwa kuvuta pumzi kubwa ukiwa umekaa ama bado umejilaza katika kitanda, huku mikono yako ukiwa umeiweka maeneo ya tumboni. Kwa hiyo unakuwa unaivuta pumzi yako ya kutosha kabisa, na hii itasaidia kuituliza nafsi yako, kwa sababu nafsi yako inahitaji pumzi ya kutosha, hasa pale unapokuwa umetoka kulala, umejikubika mashuka mablangeti, basi ni dhahiri ya kwamba ulikuwa unavuta pumzi ya aina moja. Kwa hiyo hakikisha mazingira yako ni fresh, umefungua angalau hata dirisha, basi kabla ya kutoka kwenda nje na kuanza harakati zako za kimaisha, tulia kitandani ukiwa umejilaza ama umekaa, vuta pumzi huku mikono yako ikiwa tumboni, pumzi hiyo unavuta kwa wingi. Lakini hapo hapo, hatua nyingine ambayo unachukua, basi fikiria jinsi ambavyo unajisikia, ama tunasema vuta hisia wakati unavyovuta hiyo pumzi, namna unavyoihisi ingiavyo na itokavyo. Hii inasaidia sana kwenda kuweka mishipa yako ya kichwa iweze kurelax zaidi, lakini pia kuna hali ya tofauti utaisikia ikiingia katika mwili wako, na hali hii inakwenda kusaidia kubusti mfumo wako wa nafsi ukakae sawa, kutoka katika hali ya pressure ambayo ilikuwepo wakati umeupumzisha mwili. Na mwili unapopumzika, basi pressure yake kwa asilimia kubwa inakuwa ni ndogo, ama tunasema inakuwa imeshuka. Na unapofanya harakati zako za kimaisha, kuhangaika kuna kule, pressure yako inakuwa iko juu. Ndio maana mtu unajisikia sana kuchoka, ama unajisikia mapigo ya moyo kwenda kasi sana, na utakapotulia, basi ni dhahiri ya kwamba ile pressure ambayo ulikuwa unajisikia itashuka. Kwa hiyo hii ni moja ya msaada mkubwa pindi unapoamka asubuhi, basi ukifanya hivi itakusaidia wewe kuweza kuifanya nafsi yako pamoja na mwili wako ukae sawa, na kufanya kitu kinachoitwa mudi kuwepo katika majukumu yako ya kila siku. Pia wakati ambao unaendelea kuivuta pumzi hiyo huku ukisikilizia jinsi inavyoingia na kutoka, hakikisha unafunga macho yako na kuvuta hisia ya kwamba uko eneo salama sana, alafu ni sehemu nzuri. Yaani kichwa chako kitengeneze mandhari hayo, ama tunasema hisia zako zitengeneze mandhari ambayo ni nzuri, ambayo inapendeza sana, yenye kuvutia. Hii itakufanya ujisikie vyema zaidi, lakini pia itakuongezea nguvu na nafsi yako itatulia. Na hata kama ulikuwa una kitu ambacho kinaitwa jazba, labda umeamka unajisikia kama umechukia ama una jazba fulani, basi ni dhahiri ya kwamba hiyo hali itaondoka na utajisikia mwepesi kabisa, na utakuwa huru kufanya mambo yako yakae sawa. Pia kama ulikuwa ufahamu, kitendo hichi kinasaidia pia hata kuboresha sauti yako. Kama unataka kuamini, fanya majaribio haya. Jaribu kurekodi sauti yako wakati ambapo unakwenda kulala, kisha isikilize kwa makini. Alafu ukiamka tena asubuhi, rekodi tena sauti hiyo hiyo na usikilize kwa makini, au sikiliza ile ambayo umerekodi wakati unalala na uje usikilize ambayo utakuwa unaongea asubuhi. Ni dhahiri ya kwamba sauti hizi huwa zinatofautiana sana. Sauti ya asubuhi huwa nzuri, lakini pia hata ya usiku wakati mwingine huwa nzuri zaidi, napo ni baada ya kupumzika kwa muda fulani. Ila ya asubuhi huwa nzuri kwa sababu pressure ya mwili wako inakuwa iko chini, kwa hiyo kila kitu kinakuwa kimerelax.
Hivyo kwa wakati huo mmoja, wakati ambapo unavuta pumzi huku unaisikilizia jinsi inavyoingia na kutoka huku ukiwa umefunga macho, basi utahakikisha unachagua neno moja zuri ambalo unaweza ukawa unalitamka. Neno hilo linaweza likawa lenye kukumbusha vitu vizuri ambavyo vinakufanya wakati wote wewe uenjoy na uwe na furaha. Neno hilo linaweza likawa ni zuri ambalo umeambiwa na mpenzi wako, au linaweza likawa ni neno lolote ambalo wewe mwenyewe ukilisikiliza basi linakuweka poa zaidi. Hii itaifanya nafsi yako iweze kutulia kabisa kabisa, na utajisikia kwamba siku hiyo una mood ya tofauti sana, na utaweza kufanya vitu vingi na vikubwa ambavyo wewe mwenyewe pengine hukutegemea hata kuvifanya. Pia basi, kama utakuwa hauna chaguzi ya neno zuri ambalo unaweza ukawa nalo, ni vizuri ukachagua wimbo mzuri ambao wewe mwenyewe unaupenda. Wimbo huo unaweza ukawa ni wimbo wa dini ama wimbo wa aina yoyote ile ambao unakuwa unaupenda sana. Hii itakusaidia sana kuweza tena kuituliza nafsi yako, sababu nafsi huwa haipigwi ama haitulizwi kwa vitendo, bali ni mfumo wa sauti ambao tunao, tunaweza tukatumia kuifanya nafsi yetu itulie. Ndio maana kitu cha ajabu ambacho mwanadamu ameumbiwa ni kwamba ana uwezo wa kucontrol hasira, jaziba au hali yoyote ile ya tofauti alionayo kwa kusikiliza maneno mazuri na matamu yanayokuwa na mguso wa pekee. Hii sio kwa sababu eti mwili unakuwa umerelax wenyewe, hapana, bali ni kile kitu ambacho kinaingia hadi na ndani ya nafsi na kusukuma mwili kuwa katika hali ya kawaida. Hivyo kwa mpangilio mzuri wa makala hii, kwa kifupi ni kwamba ukiamka asubuhi ukiwa umetulia kitandani, funga macho. Pili, vuta hisia kwamba upo sehemu nzuri na salama kabisa. Vuta pumzi kubwa huku ukiwa umeshikilia eneo lako la tumbo, ambapo inapatikana chakra muhimu, ama tunasema mlango muhimu sana wenye kutuliza vitu vingi sana. Pia hapo hapo fikiria jinsi ambavyo unajisikia wakati unavuta pumzi hiyo na kuitoa nje taratibu. Na mwisho, chagua neno zuri ama wimbo mzuri ambao utakuwa unakufurahisha na kukupa hamasa fulani ya kujisikia vizuri. Asante sana, pia tukutane katika makala nyingine. Two bows, yeah, sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?